Le Tom revient. Bonjour, on arrive ici. Na welcome à TV Neno ici. Ya mtenya wa umuthi. Tuke hoka bidhayu ni wali araji. Itu ni toko otwali ya kiuguyu. Gaka katika usanula jwili. Na nina mutaramu wa maswala masiasa. Mutaramu yu. Ana koro matua wa siasa ini. Sia mafururi maigi muno. Ni akore tokuru ya Venezuela. Ona ne kore tu matura ini. Kuru ta kinyongori. Masi mafururi ta masio. Muru yu mutaramu yu. Ane kama swala, nitugu soka trole. Niete wa maswala, ginya mathia. Na nitugu koto kirola. Gitu minki ya tarugu kirola hini notrale hini ya idhulano. Jakoyo midiwo, dhuda wa agote ya idhulano. Adhi yaga okwa mudu, akamuhura ruhi. Nitugu kirola niki. Mwakora kwa mukiri agima, jakoyo waka ikira kwa papa yuni anyo ruhi. Neto kwa to kirola oro amuteti naroko. Manyate la fujiru ala yuwa bia na ala kunyo. Aona muteti yoyo. Oyo reti ya dogu wa hea nete. Na guwe hea nete nire kireto ika thira. Na ala ugile ye hogo ne usoke ilaka. Kata nesi yake. Na ne kuo. Itake weteka hati mire. Na ne thiru. Na ne thiru. Ala yuwa ne kume nyore kwe kanasio. In fact ona mudo mwore kita kabeni na guwesio. Ala ugile kamukada kayo. Yara kore to hagoku. Mutaramu yetu ne okora kutaria umuthi ni tuona menyonyo. He adu mariki ni menyonyo. Na menyonyo ni tuamiona. Na menyonyo today live. Diga ni kore kwa jua akodi. Ni tu kwa sokora menyonyo. Mutaramu yetu. Horo menyonyo ya umuthi. Uhoro, uhoro wa minyonyo. Itu uku wanata minyonyo. Ya mtenya wa mwuri. Hatu kithi ya minyonyo. Umeni pikisha minyonyo. Minyonyo mzima. Tumepagila. Nimbe kupagilisha. Nimbe kupagilisha minyonyo. Minyonyo wa buru. He minyonyo wa huru mwuri. Netoko soka nikitulare. Umudhe tokulara. Hena arume tularia uhoro wa ura tukadhudhulia. Ukai haa. Aruma korea gori oditu. Kenyo gori. Na toritu. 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 Na ngaba. Wamagana. Ngaba na kalana. Mwena. Mwena sila mwena mwena. Toru nukula tuweka kaiki. Eka urumweka ga. Mwadhi yotoro mwari ekania. Kato hudhile kiko kore ekania. Ni mukomaha. La toro karitumuna. No ududhulia ni ati. Ne kumenye etuo. Mwe komidagia. Mutika hawe obia. Na mukwa utio. Uka igwa. Uisha! Nigyo. Ne toko otokirola. Kanyo bakaratu kage 44. Kiturai. Gidurai kwena karumu kwa atweka, nega komago. Nani hali moko linu, kwa ileho, last week. Eta kwa thedekia. Eta kwa thedekia, nito udo kile kena kataka, tenali nickname. Nadura matoto inaga, makera matika soka kwa ita thedekia. Thedekia ni hausi ite oda. Nadura matoto inaga. Uramu itoka mpoka na kena katakati. Adwale matoro ilaka. Adwale matoro ilaka. Nima kane tiyo. Thedekia ni ya melima tikana mwari liye. Tuwa dumatu wa wita ni tuwa thedekia. No maria kena demo ini agatano. Hei. Zikiri liye. Zikiri liye. Thedekia ni ya magiri itie. Todo kwa tuka karu mkau. Nikarato nyeto ni moko ino. Nado na maraigu ile na marame ya tiku hoya ala hoya. Ni maraigu ile. Halaria! Na maraigu ya tiangai. Maraigu ya tiangai na ukai. Todo nari ya ditu. Halaria! Gaida ya tawo ugu. Gaida koma go. Halaria ya nari kire nabu. Halaria! Halaria ya nari nabu. Na nari na abotige. Abotiga malaida itu.
Ndiraga ambote mwalo yito nyokuraga musemanzi nyokura muse dukaye nyokuraga nyokuraga ndekia wairikia kata kana rosio kata beto homo ka TV ni aba gudira.